kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Karibu. Ikulu kuu ya Kenya imetaka kuombwa msamaha na kituo cha habari hapa nchini cha Nation Media Group juu ya habari gushi ambazo zinaendelea kusambazwa dhidi ya Rais wa Taifa Rais William Samoei Ruto. Kupitia kwa barua ambayo imeweza kutolewa kupitia kwa mtawala wa Ikulu Bwana Kinuthia Mbugwa, jumba hilo la Ikulu kuu limeweza kubainisha kwamba faida alizokuwa anazipata rais wa pili hayati Mzee Moi ziliisha kipindi alipoaga dunia. Kinuthia Mbugwa ameripoti kwamba madai ambayo gazeti la Daily Nation linasambaza ni ya ukora na wanafaa kujitokeza kutoa habari hizo mara moja. Gazeti la Daily Nation lilikuwa limeripoti kuwa utawala wa Rais William Samoei Ruto umetoa magari ya kiserikali pamoja na wafanyakazi wote wa serikali ambao walikuwa wamepewa jukumu la kufanya kazi nyumbani kwa Mzee Moi. Aliyekuwa rais wa pili Bwana Mzee Moi alifariki akiwa na umri wa miaka 95 mnamo tarehe 20 Februari mwaka 2020 ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitangaza kifo chake. Hayati Daniel Moi alikuwa ni rais ambaye aliweza kuhudumu kwa kipindi kirefu hapa nchini, kwani aliongoza Kenya kwa miaka 24 hadi kipindi makali ya shinikizo kutoka kwa umma yalipomlazimisha kustaafu mwaka 2002. Barua iliyotumwa kutoka Ikulu kuu ya Kenya kuliambia gazeti la Daily Nation kuomba msamaha iliweza kusoma kama ifuatavyo: umakini wangu umevutwa na habari ambazo zimeweza kutolewa katika gazeti la Daily Nation siku ya Ijumaa tarehe 14 Oktoba mwaka 2022. Habari inayosema Rais William Samoei Ruto ameyachukua magari na wafanyakazi kutoka kwa Moi. Faida ambazo rais mstaafu hupata zimeandikwa kwa kipengele cha mwaka 2003 sehemu ya 5 inayosema rais hupokea faida hizo kipindi yupo hai na faida hizo huisha kipindi rais huyo ameaga dunia. Hivyo faida ambazo zilielekezwa kwake hayati Mzee Moi ziliisha mnamo tarehe 4 Februari mwaka 2020 kufuatia kipengele hicho cha mwaka 2003. Kuchukuliwa kwa magari pamoja na wafanyakazi waliokuwa kwa Kimoi yalifuata sheria na ilifanyika kabla hata Rais William Samoei Ruto kuingia afisini. Hivyo tunataka kuomba msamaha kutoka kwa usimamizi wa gazeti hilo la Daily Nation. Barua hiyo ambayo iliweza kutolewa naye Kinuthia Mbugwa iliweza kusoma. Kutoka pembe zote za dunia, Inesam TV.